بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بعدكم شكر من يزمك سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة متميت محمد صلى الله عليه وسلم. تنمشكر من يزمك سبحانه وتعالى مباي katukutanisha tena katika kipindi chetu hiki tukizungumzia masala ambayo ni mada ambayo inazungumzia ni akina nani mashia al-ithna ashiria. Katika vipindi vilivyopita tumekumbusha Waislamu kuhusiana na mbinu ambazo wanazotumia mashia katika kueneza chuki, lakini pia tukazungumza propaganda ambazo zinazoenezwa na baadhi ya taasisi katika kutengeneza mazingira ya kujua kwamba taasisi fulani ni dhehebu, lakini kumbe si dhehebu, bali taasisi ni chombo kama vyombo vingine. Leo hii, ndugu zangu katika imani, leo nataka niwarudishe pia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tujue propaganda za mashia katika kuweka kiini macho au kuwaficha Waislamu kuhusiana na ukweli na uhalisia wa mambo. Badala yake sasa wanawaingiza watu katika janga la kupotea. Ndugu yangu katika imani, nikukumbushe kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, serikali ya Kiislamu ilisimama katika mji mtukufu wa Madina. Serikali ya Kiislamu ilisimama katika mji mtukufu wa Madina tu, Al-Munawwara, baada ya Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo Madina ndiyo iliyokuwa mji wa hukum wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume kufariki mwaka wa 10, alishika utawala Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na serikali ya Kiislamu ikawa bado ipo katika mji mtukufu wa Madina, Al-Munawwara. Na baada ya Abu Bakar Siddiq kufa, akaja Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akaendelea kubakiza mji wa hukumu ya Kiislamu katika mji mtukufu wa Madina, Al-Munawwara. Akaja Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, vile vile akabakiza utawala wa serikali ya Kiislamu ubaki kuwa katika mji mtukufu wa Madina. Katika wakati wa khalifa wa Umar, alimuagiza Muawiya ibn Abi Sufyani aende kutawala, aende kusimamia au kuongoza kama amiri, kama kiongozi katika baadhi ya sehemu za Sham, yani baadhi ya sehemu katika miji ya Sham. Na katika ukhalifa wa Uthman ibn Affan, akamteua tena Muawiya ibn Abi Sufyani kuweza kutawala, kusimamia sehemu zote za miji ya Sham. Miji ya Shamu maana yake nini? Nichukue pia fursa hii kuweza kupata faida. Shamu ni jina ambalo lilikuwa limekusanya, kama hii leo tunavyosema Khalij, au tunaweza kusema Afrika Mashariki, au tunaweza kusema Afrika Magharibi. Ni neno moja, lakini ndani yake lina nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo Shamu kipindi kile ilikuwa inakusanya nchi kubwa nne. Nchi ya kwanza ilikuwa ni kwa sasa hivi ni nchi ya Syria na Libanoni na Jordan na Palestina. Ni nchi nne ambazo zilikuwa zote hizi zinaitwa Sham. Na leo hii imekuja nchi nyingine ya Kizayuni ambayo inasimamiwa na Mayahudi, ambayo wameipokonya kutoka katika mikono ya Wapalestina, ambayo inaitwa Israel. Ingawa umma wa Kiislamu haukubali kwamba ni nchi miongoni mwa nchi za kidunia, lakini kuna baadhi ya nchi wanakubali kwamba ni moja katika hizo nchi. Kwa hiyo umuman ni nchi nne: nchi ya Syria na Jordan na Libanoni, pamoja na nchi ya Palestina. Kwa hiyo hizi ni nchi nne ambazo zamani zilikuwa zinaitwa Sham. Kwa hiyo biashara ya Maka, kutoka Maka, walikuwa wanatoka Maka kwenda katika hizo nchi. Kwa hiyo ni nchi ambazo zilikuwa zinajulikana kwa chakula kingi, mvua nyingi, kilimo kizuri, na sio kilimo kizuri tu, bali kilikuwa kina hali, yani ni sehemu ambazo zilikuwa na hali nzuri za kiuchumi. Katika utawala wa Uthman ibn Affan, alimteua Muawiya ibn Abi Sufyani kuwa ndio kiongozi na mtawala wa hizo sehemu zote zilikuwa ziko chini ya Muawiya ibn Abi Sufyani. Tabaan, watu wengi hawajui historia ya Muawiya ibn Abi Sufyani. Kwanza alikuwa ni katika mashujaa, lakini pia ni katika watu walioandika Qur'ani katika kutabu wahi. Yani ni katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwateua kuandika wahi, kuiandika Qur'ani. Sawa Islam, nimekuanzia mbali kini macho hiki ukijui, kwa watu wengi hawajui hilo kabisa. Badala yake sasa, huyu Muawiya ni katika watu ambao wanatukano na mashia vibaya.
Kwa hiyo Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa anajulikana kwa ilmu kubwa, na pia si hilo tu, alikuwa ni katika makura, lakini ni katika walioandika wahi, na alikuwa ni halimun. Alikuwa mpole sana Muawiya ibn Abi Sufyan, kwa sababu alikuwa ni maarufu kwa ilmu kubwa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo maswahaba hawakukosea kumteua, kwa sababu waliona anafaa, na kulingana na neema na riziki aliyopewa ya kisomo ya ilmu, basi anafaa kuwa kiongozi. Na kweli akaongoza vizuri katika wakati wa Umar ibn al-Khattab na wakati wa Uthman ibn Affan, akampandisha cheo, akamuongezea atawale hiyo miji yote ya Shamu tuliyotaja. Baada ya Uthmani kufa, akashika utawala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Aliposhika utawala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yeye akajitahidi akatoa karari, akatoa hukumu kwamba ni lazima serikali ya Kiislamu ihame kutoka katika mji mtukufu wa Madinatul Munawwara, na serikali ya Kiislamu iende katika nchi ya Iraki, katika sehemu ambapo panaitwa Kufa. Kwa hiyo hakuna aliyepinga, kwa sababu yeye ndio alikuwa kiongozi na yeye ndio mtawala, watu wote wakakubali. Utampinga tena kiongozi, utampinga vipi? Na hivi ndivyo Uislamu ulivyotulea sisi. Uislamu umetulea tumkubali kiongozi, tumheshimu kiongozi, na tutii amri za kiongozi kwa muda ambao hajatuamrisha maasi. Kwa hiyo twasema kwamba Waislamu tuwe watiifu kwa viongozi wetu kwa muda ambao hawajatuamrisha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyo akija kiongozi leo akakwambia unatakiwa unywe pombe, tunasema sisi hatunywi pombe, kwa sababu dini yetu inatukataza kunywa pombe. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib akaamrisha serikali ihame kutoka, yani serikali ihame, manake tunakusudia kwamba ikulu ya mtawala au utawala uhame kutoka katika mji mtukufu wa Madina na uende katika nchi ya Iraki, katika sehemu inayoitwa Kufa. Tena sio Baghdad. Kufa ni sehemu ambayo iliyopo katika nchi ya Iraki. Ukitoka katika mji wa Baghdad kwenda Kufa ni kilomita kadhaa, sio mbali sana kutoka Iraki, kutoka Baghdad kwenda katika mji mtukufu, katika mji wa Kufa. Taban si katika miji mitukufu, lakini ni mji ambayo ndio ilihamishwa hukum baada kutolewa katika mji mtukufu wa Madina tulimunawara, ikapelekwa katika mji wa Kufa. Nadhani mpaka hapo Waislamu tumefahamu. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akahama yeye na mtoto wake Hassan kama askari mkubwa ambaye alikuwa naye, na akahama pia na Hussein ibn Ali na familia na watoto wote, wakahamia katika mji wa Kufa. Miongoni mwa malengo wanachuoni wametaja malengo ya Ali ibn Abi Talib kuhamisha hiyo hukumu na kuipeleka katika mji mtukufu, katika mji wa Kufa. Wametaja malengo. Miongoni mwa malengo wanasema ni kwamba ni mji ambao kwanza ulikuwa una wanachuoni wengi. Tabani historia inaandika kwamba Iraki ni katika miji ambayo mashallah ilikuwa ina wanachuoni wengi, na miongoni mwa hao wanachuoni ni wanachuoni hata wa kina Abu Hanifa waliishi huko, na wenzake wa kina Abu Yusuf na wengine miongoni mwa wanachuoni, wanafunzi wakubwa wa Abu Hanifa. Lakini pia miongoni mwa historia ni kwamba Imam Shafi'i rahimahullah pia aliishi katika nchi ya Iraki, katika mji wa Baghdad, kabla hajaja kuhamia katika nchi ya Misri. Na tabaan tunajua Imam Shafi'i ni katika masharifu, yani katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Makka, na aliishi Madina. Baada ya hapo akaenda mpaka Iraki. Kwa hiyo malengo ya Ali ibn Abi Talib kuhamisha hukumu kule ni kwa sababu kule kuna wanachuoni wengi, na yeye kwa muono wake na jitihada zake aliona kwamba kule ndio kunafaa kuwa na utawala. Kwa hiyo umuman tunaheshimu rai yake na kuhamisha kwake, na ni mwadilifu na ni mwanachuoni, lakini pia ni swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni khalifa na ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walioshika Uislamu baada ya kufa, yani ni khalifa miongoni mwa khulafau ar-rashidun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa tazkia kwa kusema alaikum bisunnati
wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, kwamba ni wajibu kufuata sunna zangu na sunna na au mwenendo wa viongozi wangu watukufu hao ambao ni khulafa ar-rashidun, ambao ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kisha ni Umar ibn al-Khattab, kisha ni Uthman ibn Affan, kisha ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ndugu zangu katika imani, baada ya Ali ibn Abi Talib tayari ashaingia katika mji wa Kufa, amesimamisha sheria. Sheria ilikuwa Kufa, ikahamia huko. Baada ya kuhamia huko, Ali ibn Abi Talib alikufa mwaka wa 40. Alipokufa Ali ibn Abi Talib katika mwaka huo, utawala na hukumu ikahamia kwa mtoto wake Al-Hasan. Na hapa ndugu zangu katika imani ndipo ambapo kulipotokea balaa. Hapa ndugu zangu katika imani ndipo kulipotokea mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa sana. Baada ya kufa Ali ibn Abi Talib, taban Ali ibn Abi Talib alikufa kwa kuuliwa. Na hapo utakuta kwamba Mashia mara nyingi wanahamia wanajua tu kwamba aliyekufa kwa kuuliwa ni Al-Husaini peke yake. Lakini Ali ibn Abi Talib alikufa katika mji wa Kufa kwa kuuliwa, tena ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa ni mtihani mkubwa, na watu ambao waliokuwa katika mji wa Kufa wakakasirika, ikawa ni vita kubwa kweli kweli. Kwa hiyo yani vita taban sio vita ya kupigana, ilikuwa ni vita ya maneno na nini. Mwisho baada ya hapo aliyeswalia jeneza au aliyekuwa imamu wa jeneza la Ali ibn Abi Talib alikuwa ni mtoto wake Al-Hasan. Alikuwa ni mtoto wake Al-Hasan. Al-Hasan ndiye aliyeswalia jeneza la baba yake, lakini nyuma yake alikuwepo Hussein na watu wengine wakaswalia hilo jeneza. Baada ya kifo cha Ali ibn Abi Talib, ambaye ni babake na Hassan na ni babake na Hussein, baada ya hicho kifo ndipo lilipoanza balaa na fitna kubwa ambayo fitna hiyo iliukabili na ikaugharimu ulimwengu wa Kiislamu. Mpenzi mtazamaji, katika hii nukta inshallah tukutane kwanza katika kipindi kinachokuja, tuanzie hapa. Baada ya kuzikwa Ali ibn Abi Talib, nini kilitokea? Na lengo la kuzungumza maneno wa Uislamu, nataka uangalie mbele, ujue kwamba hawa Mashia wanadanganya tu. Hawa Mashia wanafanya takia. Kisa cha kupiga watu, cha kujipiga kwenye mashavu, kujikatakata visu, kujifanyaje, maandamano ya Huseni, matisheti meusi na mavumi, zote hizi Waislamu ni propaganda tu. Tunataka tujifunze choko zilitoka wapi, wakina nani ambao walihusika 100% katika haya matukio yaliyotokea, ili baada ya hapo sasa tuingie katika kujifunza itikadi za hawa Mashia Ithna Ashariya katika dhehebu lao la Ushia, wanaitakidi vipi. Sawa Waislamu, kwa hiyo ni fursa kwako wewe ya kujifunza na kufungua macho na kuelimika, ili uweze kumuokoa mwenzako katika janga la Ushia na atoke kabisa, aje katika Ahlus Sunna wal Jamaa, afuate Qur'ani na afuate sunna alizotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Tukutane katika kipindi kingine kitakachokuja, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.